call it outlandish, but these are Kenyans flocking at the Muranga-Sagana road, all in a scramble to view this piece of engineering masterwork. A metallic animal so foreign in the land of Muranga that just the mention of a boat would see hundreds of area residents line up at the road, all scrambling to have a feel of the foreign object. Tujaiona meli kipitia hapa na ndio sababu tulikuwa tunaifuata ili tuweze kuiona vizuri. Oh, mimi hata nilikuwa nyumbani nikasikia watu wanakimbia. Hata nilikuwa dhani ni uhuru anapita. Nikatoka mbio. Ah, kuja kuona hata sikitu sijaiona maishani. But it is the ingenuity of this woman that would perhaps reflect the industry of Kenyans. She has been following this truck from Matu after she first spotted its cargo. Nilianzana nayo ikiwa Matu, tukakuja Makongeni. Tukatoka Makongeni tukakuja Deromonte, tukatoka Deromonte Maragua Bobo, tukakuja sasa tuko Mulanga na ninafurahia bado kazi yangu inaendelea. Ninasikia tu kuliga juu ya kazi yangu juu naona ikiwa sawa. With a fully operational mobile studio, the lady and her husband have been taking snapshots of those seeking to keep the rare moment with them for future generations. The journey, they say, will see them follow the lorry and its precious cargo to its eventual destination. This perhaps happens only in Kenya.